Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa makutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania Bara kwa msimu wa 2022-23, ambapo hadi hivi sasa tukiwa tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kutokea kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Simba Sports Club zidi ya Ihefu FC. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana, ambapo leo hii tukiwa tunashuhudia basi ni mechi hiyo kati ya Simba Sports Club, ambao ni mechi ambayo tumeweza kushuhudia ikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuondoka na alama tatu muhimu sana. Tusemea kwamba ni mechi ya matokeo ambayo hadi hivi sasa ikiwa inaonekana kuwa na takwimu kubwa sana, lakini hadi hivi sasa mechi hiyo tuamini ya kwamba Simba anachohitaji ni alama tatu muhimu sana na ushindi ambao ulio mkubwa. Lakini pia kwa Ihefu FC nao ni hivyo hivyo, wanachohitaji ni kuweza kufanikisha kupata ushindi na alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye mchezo leo kati ya Simba Sports Club, ambao ni timu ambayo tumeweza kushuhudia mchezo uliopita walitoka kusare, na basi leo hii wanachohitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri ili waweze kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri, kwa sababu hadi hivi sasa inaonekana kwamba bado wapo kwenye nafasi ambayo si mzuri zaidi. Licha ya ligi bado ipo changa kabisa, lakini kinachohitajika ni kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye nafasi mzuri hivi mapema. Lakini hadi hivi sasa mechi imeweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nao zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inapelekewa ni kutokana ushindani ambao uliopo hasa kwenye mchezo wa leo, ambapo kati ya Simba zidi ya Ihefu FC. Na hadi hivi sasa tunaona napiga ni kupiga ni nyingi sana, ambapo kila timu inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi na alama tatu muhimu sana. Lakini tukitazama takwimu zinajionyesha kabisa mechi ni ya matokeo, dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo leo. Lakini tukitazama hasa nafasi walizopo timu zote mbili, tukianza na wenyeji wa mchezo leo ambao ni Simba Sports Club, hapo kwenye nafasi ya tatu wakicheza mechi 9 wakishinda mechi 5, mechi 3 wakidraw, lakini mechi 1 wakipoteza, alama 18 walizofanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takribani 21 za kikamilifu. Hivyo basi moja kwa moja tuseme kwamba Simba anachohitaji ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na alama tatu muhimu sana. Lakini kwa upande wa Ihefu FC, wao wapo kwenye nafasi ya 16, nafasi ya mwisho kabisa, nafasi ya 16 wakicheza mechi 9, leo hii ni mechi ya 10. Mechi 9 hizo wakishinda mechi 1, 2 wakidraw, mechi 6 wakipoteza, alama 5 walizofanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi ya leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takribani 8 za kikamilifu. Je, Ihefu FC watafanikiwa kupata matokeo mazuri leo zidi ya Simba Sports Club? Tuseme kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo huo. Amini ya kwamba hii ni ligi kuu soka ya Tanzania Bara kwa msimu 2022-23. Asanteni, warni bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.